Ya hapa hata ile mkaguzi wa pesa serikali auditor general ameangalia, hakuna pesa imeingia. Maenda kwa central bank, hakuna rekodi. Kwa mawizara, hakuna rekodi. Akasema hiyo pesa ni pesa kubwa zaidi, ingie kwa uchumi kama ya Kenya mpaka usikie harufu yake. Harufu hakuna. Hiyo pesa ilienda mfuko ya watu binafsi, sawa sawa. Sasa tunasema na hiyo ndio ameweka deni, imeenda juu zaidi. Kila Mkenya, kila Mjaluo yuko hapa ana deni ya shilingi 1100. Kila Mjaluo hapa una deni ya shilingi 1100 ambayo utalipa upende usipende. Hii ni sababu naona kila mara wanapandisha bei ya bidhaa, bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta zinapanda kila siku, ili warogote ushuru kwako kulipa hiyo deni. Sikia hiyo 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 pesa haingekuwa mbaya kama ingetumika kujenga barabara kwako, kama ingetumika kununua madawa kwa hospitali, lipa mwalimu mshahara au madaktari, ingekuwa afadhali kama wewe unalipa. Lakini unalipa na kuna kazi ambayo hiyo pesa imekufanyia wewe. Nasikia hiyo hiyo pesa imeenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hata mtoto ambaye hajazaliwa ako tena tumbo ya mama yake ana deni na mngoja hapa nje. Sasa anatolewa tu namna hii, akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo. Sikia hiyo. Kwa hivyo hawa jamaa wameathiri Kenya. Ile pesa ambayo imeenda kwa Eurobond, ukipewa hiyo pesa bilioni 200 na kitu, ni pesa mingi zaidi ambayo ukipewa utakuwa na shida. Kama wewe unatumia, weka hiyo shida. Sawa sawa. Kama umepewa hiyo pesa na kila siku unatumia shilingi 1000 peke yake, kila siku shilingi 1000, juzi 1000, jana 1000, leo 1000, kesho 1000, kesho kutwa, mtondo mtondo go, wiki ijao, mwaka ujao, hata mpaka wakati ile Yesu alifariki mpaka leo bado una pesa unatumia tu. Nasikia hiyo. Hiyo ni pesa ambayo jamaa wameiba. Naelewa sasa. Hiyo ndio sababu tunasema hawa jamaa dawa yao ni waende nyumbani. Sasa hapa nakubali nini kwa mkono? Sasa hapa kwenu nyinyi wakulima, wakulima wana shida, sio? Sinasema tuna dawa ya kutibu ugonjwa ambayo inaadhiri wakulima. Hao kazi yao ni mtu kutoa ahadi, hakuna chochote kuangalia soko na vilevile kusaidia wakulima kwa upande ya mbegu, kwa upande ya kulima na kwa upande ya kuvuna, kwa upande ya kuhifadhi na kwa upande ya masoko ya kuuza. Sawa sawa. Kwa upande ya elimu tumesema tukishika hatamu ya utawala mwezi wa Septemba, ikianza namna hii, shule zikifunguliwa, watoto wanasoma bure kuanzia darasa ya kwanza mpaka form 4. Free secondary education. Na hiyo ni ahadi ya NASA, si ahadi ya Jubilee. Na Jubilee ni kama ile ya laptop. Na wanasema Januari ni kama ile ya laptop tu, ikifika tayarisha, harisha, harisha. Lakini sisi tunasema na tunatenda. Tulipokuwa na Kibaki tulisema tunaleta free primary education, ama sivyo? Tulileta, hatukuleta? Tulileta. Sasa naahidi free secondary education na itakuja Septemba. Sawa. So, inawezekana ile pesa ambayo wanaiba inaenda kwa mfuko ya watu binafsi, tutatoa na tunatumia kufundisha watoto wetu.